Niko hapa Tasuba kwenye tamasha la 43. Nimeungana na wenzangu ambao wako kwenye maonyesho. Mimi ninaonyesha bidhaa ya maua na vitu vyote vinavyohusiana na maua. Na kwa nini nimekuja kuonyesha maua? Kwa sababu maua ni uhai. Lakini sanaa pia, hata kwenye maua kuna sanaa. Tunaelekeza namna ya kutunza mazingira kwa hizo sanaa ambazo zinaonyeshwa. Kama unatengeneza vinyago, unatengeneza batik, lakini bado kuna mimea ambayo ni maua yanayopendezesha mazingira yetu kwa ujumla. Kwa tuko hapa tunakuja kuwaonyesha watu wa sanaa, utamaduni na michezo kwamba maua nayo ni moja wapo ya sanaa ambazo Mungu ameziumba kwa namna ya tofauti tofauti.